Naam. Ni matumaini wote tuko salama popote pale unapotusikiliza katika pande hizi za dunia. Leo kuna jambo moja nataka tuzungumze, tupeane ufahamu kidogo. Jambo lenyewe si tofauti, nataka kuzungumzia kazi ya truck driving, kazi ya kuendesha malori makubwa kwa nchi za Canada na Marekani. Kama unavyoona, hii ni picha ambayo inaonyesha truck au lori hilo kubwa likisafiri katika njia kubwa za usafirishaji upande wa Marekani. Dereva mpya wa truck ni yupi? Dereva mpya wa truck ni dereva ambaye hana ujuzi unaozidi miaka miwili. Ina maana kuanzia miezi miwili, kuanzia siku moja mpaka kufikisha miaka miwili, wewe katika industry ya kuendesha malori makubwa hapa Marekani na Canada unahesabiwa kama dereva mgeni. Kwa hiyo katika hiko kipindi unatarajiwa ni kipindi cha wewe kujifunza kazi, kuweza kustahimili chombo unachoendesha na kufuata alama za usalama barabarani. Kwa hiyo kwa wale ambao wamejiunga, kipindi hiki usitarajie sana kuvuna mapato makubwa. Na kampuni haziwalipi hela nyingi madereva wageni, sio kwamba kwa kupenda, lakini nao wanapata gharama kubwa kwa kuajiri madereva ambao bado hawana ujuzi wa kutosha. Gharama hizo zinatokana na nini? Gharama hizo zinatokana na either wanakupa training zaidi ili kuweza kumiliki na kukuachia vyombo vyao vyenye thamani kubwa, lakini vile wanalipia gharama kubwa za insurance, kwa sababu wewe katika kampuni za insurance unaonekana ni dereva uliye katika risk, au niseme uko katika uwezekano mkubwa wa kupata ajali na chombo chako, kwa sababu bado ni mgeni na unajifunza. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakikata tamaa na kuacha mara tu baada ya kuanza. Nasema niliambiwa kuna mahela mengi, lakini sasa hayapo, hamna chochote napata, wanaacha. Lakini pia wanaacha kwa sababu kazi ya truck driving ni kazi ambayo inabadilisha mfumo wako wa maisha. Kama ulikuwa umezoea kuwa pembezoni mwa watu muda wote, basi muda mwingi utakuwa mwenyewe, muda mwingi utakuwa safarini, muda mwingi utakuwa mbali na familia yako. Kwa hiyo na vile vile utaratibu wa kula utabadilika. Utakuwa ni huwezi kujipikia muda mwingi, aidha ubebe chakula kitakachokuwa kinakaa kwenye friji, au utakuwa unanunua kwenye migahawa wakati ukiwa safarini. Lakini kwa kufanya hivyo utapoteza pia hela nyingi, kwa sababu vyakula vya kwenye migahawa ni bei ya ghali. Kwa hiyo kwa ufupi tu, unapoingia katika field ya kuendesha malori makubwa, ingia kwa wazo la kuijua kazi na usitarajie makubwa sana katika miaka yako miwili ya mwanzoni, mpaka pale utakapokuwa umepata ujuzi. Utakapokuwa umekamilisha miaka miwili ukiwa na rekodi nzuri,
bila ajali, bila matatizo yoyote, hutumii vilevi, basi utakuwa ni dereva mwenye soko kubwa. Kampuni nyingi zitatamani kufanya kazi na wewe. Lakini kwa mwanzoni inahitaji uvumilivu mpaka ambapo utahitimu. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakisema nitaingia kujifunza truck driving, baada ya miaka tu miezi miwili mitatu tayari uko barabarani unatengeneza hela. Sio namna hiyo. Utahitaji muda wa kutosha, uijue kazi na uaminike. Then utaanza sasa kutengeneza hela kama ambazo wengine wanapata. Hiyo linalopita kushoto hapo unapoona kwenye video ndio truck, ndio lori lenyewe. Unaweza kuona jinsi lilivyo refu na kulicontrol huku ukiwa katikati ya magari madogo. Wasiojua kuendesha malori haya makubwa ni changamoto. Inahitaji muda wa kutosha kujifunza na hatimaye kuwa timilifu wa kumudu chombo na kazi hiyo. Mbali tu ya kuendesha, kuna mambo mengine mbalimbali yanaambatana na kazi hiyo. Yote unatakiwa ujifunze. Hasa ni mambo ya kuwa na usalama wako binafsi na wa chombo. Kumbukeni lori hilo na ni gharama kubwa. Kwa hiyo watu wengi wanaoyamiliki kukukabidhi wewe ni lazima wajihakikishie ni mtu sahihi, ni mtu aliyetulia na ambaye unaweza ukatunza chombo bila kuwapatia matatizo ya hapa na pale. Basi ndugu mtazamaji, leo tumepitia kidogo hapo kuhusiana na kazi hiyo ya truck drivers. Tutakutana wakati mwingine kwa maelezo na kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri katika upande huu wa dunia. Usisahau kusubscribe, kulike video hizi ambapo tutakuwa tunazungumzia mambo tofauti na kadha wa kadha. Asante, ciao.